mapambano, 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 bado mapambano. Wa mama musilale, lelale, wa mama musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Haya basi wa Meru sasa, dakika mbili tu. Mimi nimefika hapa kwanza kuleta salamu kutoka Ukambani. Umechukua salamu za Wakamba? Yeah. Umezipokea? Yeah. Na nikirudi huko nikuwasalimie? Yeah. Nikawaambia vaite wako sawa? Yeah. Wako imara? Ya yeah. Pili, juzi kuna mzee amepitia hapa akiongea maneno yake kidogo kidogo, na mimi nikamwambia wewe maneno yako na sisi inaenda kuwa mbaya. Sasa mimi nataka niulize watu wetu wa Meru. Ninyi mnapenda Kalonzo Musyoka? Mnapenda Kalonzo Musyoka? Wala wanapenda Kalonzo Musyoka, nipe nduru ya Kalonzo Musyoka. Mnapenda Mheshimiwa Gavana Munya? Mnapenda yeye? Mnasema arudi kwa kazi yake. Wale wanapenda Munya, nduru ya Munya iko wapi? Mnaona kiongozi wetu Yutini wa Malwa? Munapenda yeye? Na nduru yake iko wapi? Asante sana. Sisi hatuna maneno mengi, ni kuambia sisi tumepitia hapa kama viongozi na kusema sisi tunaamini ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027 kiongozi wa sita wa Jamhuri ya Kenya anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Asanteni sana, atuwetu Mungu awabariki sana. Watu wa Meru mpo? Watu wa Meru mpo? Sisi tumekuja Meru kuwasalimia na kuangalia vile maisha inaendelea. Maisha ni ngumu ama si ngumu? Hebu naona kwa mkono, maisha ni ngumu ama si ngumu? Na kama maisha ni ngumu, hii serikali iko kwa kiti saa hii iliambia mama mboga itainua maisha yake, ikaambia kijana itainua kazi yake. Hiyo kazi imeinuliwa? Hiyo kazi imeinuliwa? Serikali ya namna hii inataka sisi wa Kenya wote tujitoe mwanga. Ikifika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027, tujitayarishe kuipeleka nyumbani asubuhi na mapema, tungeuza maneno ili kina mama wapate ajira, vijana wapate ajira, tuache kutoza ushuru kila siku. Mimi niko na mambo matatu wa kuambia Sakayo. Sakayo, aidha ushuke kwa muti uache kutoa ushuru ama tukate hiyo mtu. Watu wa Meru mnangojea kukata hiyo mti? Tutaikata hii serikali. Kitu ile mbaya nayo zaidi ni kudanganya mwananchi wa kawaida. Alituambia akiweka Biblia chini, maisha ya mwananchi wa kawaida itakuwa sawa. Imekuwa sawa ama imekuwa ngumu? Imekuwa sawa ama imekuwa ngumu? Tutajitayarisha kama Wakenya, tujue vile tutajipanga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mimi nataka kuhakikishia hivi, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ndiye mkombozi wa nchi hii, na atakuwa kwa debe mwaka wa 2027 kama rais wa nchi hii, na sisi kutoka Maua, Meru, Igeme.